Umurori jetara. Ah. Or jeto soe gaadi. Yeah, yeah. Hapa 2013 mwezi wa tano. Tangu wakati hiyo baka leo shida yetu haiishi. Mara ni kufunja, mara ni kuchoma, mara ni kubora. Tangu nilikuwa mtoto mdogo baka leo nimezunguka Kenya yote, sijawahi ona mahali kama hapa. Tunaomba serikali ya Kenya wafanye kazi, wafanye bidii, wasilalie kazi. Hiyo ndio kazi yao. Tafadhali mtusaidie na muone shida yetu, sababu juzi saa sita tumeamuka, duka inachomwa, mali ambayo tumepata hasara hapa inafika 10 million takriban, ni kama 10 million. Hiyo 10 million tumesanya hiyo pesa karibu mwaka nane. Hiyo yote tumekosa mara moja.